you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa visa fee ya 50,000, nikamtumia ikakuja 500k. Niliuza mpaka restaurant, ayonda restaurant. Niliuza vitu na sana. Mafriza, mafriji, mashini za rondo. Watu wenye wananijua risangu jume. Sasa mimi nahangaika from one house to another house. Kama sio hivyo, niende nilala kwa sababu ndio nipate kwa. Leo hii niko na Wakenya ambao wamenitembelea, ambao wametapeliwa na kulingana na vile wamenieleza. Na Steph Lee Tours and Travel based in Yala Towers, Biashara Streets, room 705, kulingana na vile wamenieleza. That's an allegation which they will have to prove. So when in Jacqueline, unasema umetapeliwa ngapi? Mimi nimetapeliwa 150,000. 150,000. Yes. Ulilipa na cash ama M-Pesa? Nililipa na M-Pesa and I have evidence that is Safaricom. Yes, Safaricom. Uko nayo hapa? Yes. Ulilipa ngapi? Mimi nilipa 300. 300? Yeah. Yangu ilikuwa 500, nilikuwa natoa kwa my account na ikea Helen through M-Pesa. 500,000? Yeah. Mimi nililipa 30,000. 30,000. 30,000? Yes. Through M-Pesa, yes. Yeah. Naitwa nani? Mimi naitwa Kevin Mudhiora. Ongea kwa sauti. Kevin Mudhiora. Kevin. Yeah. Wewe ulilipa ngapi? Nilitapeliwa 105,000. 105,000. Uko na evidence? Ndiko hapa. Through M-Pesa? Yeah. Moses Dotono Kamau. Moses? Yeah. Wewe ulitapeliwa ngapi? Alinitapeli 160,000. 160,000? 150 nikatuma kwanza. Alafu nikatuma ingine 10. M-Pesa? Uko na evidence? Niko na evidence. Next. Mimi naitwa Beatrice Wanjiru. Beatrice? Wanjiru. Beatrice Wanjiru? Yes, zangu ni 100,000. Beatrice. Yes, na nilituma na M-Pesa. Next. Mimi naitwa Mercy Ambani. Mercy. Yes, nililipa 105,000. 105? Yes. Through M-Pesa. M-Pesa. Yes. Purity Chepkemboi. Purity. Yes. Hiyo simu inapiga kelele ni ya nani azime? Nililipa 105. 105? Yes. KCB. Bank? Yes. Naitwa Ruth Wairimo. Ruth. Yeah. Mimi nilitapeliwa 105. Niko na evidence through M-Pesa. Yeah. Naitwa Samuel Njoroge. Samuel? Yes. 200k through M-Pesa. Through M-Pesa? Naitwa Pauline Kemto. Pauline? Yes, Kemto. Kemunto. Alinitapeli 230,000. 230k? Yes. Mine is different. Mine is Travel Start agency. Travel Start. Hii nyingine? Yes. Iko pale Travel Start pale View Park Towers. Travel Start. 8th floor. Room 2. Wakituambia wanatupeleka Netherlands. Alikutapeli ngapi? 385,000. 385k? Yes. Mimi naitwa Lois Njeri. Lois? Yangu niyo Travel Start. Umetapeliwa ngapi? 135. 135k? Anita Musioka. Manucha? Anita Musioka. Umetapeliwa ngapi? 300k. Naitwa Moses Mwangi. Moses Mwangi. Nilikoniwa 105. 105,000? Nilimtumia through M-Pesa. Na ndio hii hapa. Uko mpaka na evidence yako? I have more people that have sent their evidences via messages that didn't manage to attend today. Nililipa from Stephanie. Nililipa 160,000. Unaitwa nani? Janice Becky. Becky? Yeah. Watu wengi wametapeliwa na fake agents. Mtu unachukua pesa ya watu, unawaahidi kazi Gulf, unawaahidi kazi Canada, Australia, Malaysia, dunia mzima. Kisha unawatapeli. Ukiangalia hapa, hawa wametapeliwa a total of 4.5 million Kenyan shillings. That's a lot of money.
na pia kuna wengine ambao wametapeliwa na hawajafika kwa hii ofisi. Kwa hivyo nataka kuwaomba, kama mmetapeliwa na agent fulani, watu mjiunge, muje wote pamoja ndio kesi ikuwe strong. Mimi kwanza Helen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Helen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia ni trade down. So ukatoka majuu Turkey ukakuja Kenya? Yes. Akaniambia because you came from a barrio. No, lying. Mimi hata niko na message. Tulikuwa tunaongea na Helen through the Tulia madamu amalize ndakupa nafasi uongee. Because I have all the evidence Musila. Wacha. And I told her Musila. Tulikuwa tunaongea na yeye. Let me iko hapa. Wacha nionyeshe evidence. Si anasema ati nilikuja Bario. Wacha. Hii ni Helen alinitumia. Ati ameniambia hiyo date zangu za kuingia embassy. Nilikuwa niingia embassy January date 21. Ndio hiyo nimeona. Haya. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal. Yenye napeleka na US through a program. That program unalipa 1.2. Ukaona umeangukia green pasture ya US. Ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After nilikuwa nimempatia 100k. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa 7. Akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa. Visa fee ya 50,000 nikamtumia, ikakuja 500k. Akaniambia utaingia biometric before date 15, which was July. Sasa kutoka hapo July 15 tukakuwa tukisumbuana naye juu hapo amenitumia siku ya kuingia biometric. Nikamwambia Helen, unajua ulinifanya niache job press yenye nilikuwa nikaingia kwa ofisi juu sasa ilibidi niingie kwa ofisi ya Turkey, sikuwa nafanya kazi. Sasa nikaanza kufanya vibarua. Nikamwambia mimi nitakuja Kenya nikijua the exact date ya kuingia biometric. Unaona hii message alinitumia ikiwa date ngapi? Alinitumianga ikiwa December 10. December 10. Akanitumia date ya kuingia embassy, which is 21 July. So ukatoka Turkey. Nikalipa Turkey flight on date 12 December. Ukakuja Kenya uende embassy. Tunakuja kuingia embassy na already ameniambia program zimetoka. Si message ziko hapa. Madam, mimi naona when you are here. Wacha nikuambie, unaona hizi message hata si niko na flight za mpaka za kutoka nini? Kwa nini aseme ninadanganya? Mimi wacha nikakwambia ukiwa sijakwambia. Na hizi date ulikuwa umenitumia za nini? Yes, because tulikuwa tumepewa dates. We were in January. Okay. Waya tumalize huyo. Nataka was introduced to her by a friend. Kaniambia anapeleka na US na nalipisha 550. So I was to give a down payment of 300. Hiyo balance ingine nilipe visa. Imekuja. Tukakaa the date yenye nilikuwa nafaa kwenda biometrics ikapita. Kaniambia nimpelekee passport. Kwa sababu apparently US yako ni US pia. Apparently US you have to have a travel history. So nikampelekea passport akanayo 2 months. Ati atafutie travel history, and apparently akona connections. Passport inaweza pata travel history. Atushaenda US. Yani other countries. Cinema. Sasa akakanayo for 2 months kukuja haikuwa na travel history. Akaniambia nitaenda tu, akanipea date actually ya biometrics na bookings za hoteli. I was to go apparently for a seminar or something. So akaniambia me I'm only going na which was me nili doubt, but unajua she has a very sweet tongue. Akaniambia mimi naenda for the interview for formalities. US for formalities. Hey, US is strict boss. Akanipea I have a patient. I have a witness mwenye na yake akiniambia hivyo. This is my witness. Hata ndio alimuuliza aje, what if
Huyu uliitwa interview ya US. Huyu tuko na yeye. He actually went to the interview. I did. The embassy, the But US embassy now have- wait kidogo Helen. So, Niliuliza he what if was the one wait. who- alikuwa Listen. amemwashua alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities. For formalities. Embassy Formalities, akienda, lakini anaenda maeneo. anaenda apewe So, direct. Ulisema uko na contact kwa Alisema embassy. ako na contact kwa embassy. No. My name is there. This is my witness. Niko na yuko. Madam nyamaza, disikiza alafu tunakusikiza. One at a time. Let us be honest. This woman lies. But you took her money. No, let us be honest. Let me Okay. finish. Wacha nimalize. Sawa, wacha niulize swali. Ngoja Mosili, just a minute. Wewe, hebu I'm the chair here. 300,000 ilikuwa ni ya kwenda Ni ya airport. embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini. Mahali unaenda kulala. Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni kweli Helen ulikuwa umenitisha passport nitafutie travel history. Is that true? Siwe ulisema ati nikuletee uliniambia kuna venye unaweza fanya iwekwe travel. Alituambia vizuri ako na mzee anayekanga travel history. Huyu. I don't know. Anyway, sasa hiyo Unafanya mahali gazeti kipande. Utuibia pesa tena ukuje kudanganya. Unasema tunadanganya. Mbona unasema tunadanganya? Kama kuna mtu muongo najua. So, nataka wacha niwasikize kila mtu anipe historia yake vile alinyang'anywa pesa yake. 105 na venye ukanakaa kijana hivi ungekuwa umeweka. Ulikuwa unafanya kazi ya matatu? Hapana. Nilikuwa nimepigwa boost na maadhina, nilikuwa NYS nimesave. Nikakuja nikapata wana advertise na mwenye alinifanya niende kwa hiyo ofisi ni Roda. Pia ako kwa ofisi nyingine ananyang'anya wengine. Huyo Roda, kuna demo anaitwa Roda pia anavuruta. Huyo ndo alikuwa spokes lady wa huyu hapa. So akakunyang'anya 105,000. Okay. Umepewa chochote tangu unyang'anye 105? Na wacha hivyo ako hadi na guards za kusema anatuita ofisi ati ako hadi na nyamanzeni. Ako na refund policy. Hii ni refund policy. Amesign akasema after 30 days aturudishia pesa. Hii refund policy yako after 30 days ulipatiwa date gani hii? Ndio hiyo hapo hadi huko nyuma tukasema. Haina tarehe? Iko huko nyuma. Ndio hizi hapa. Ulisign tarehe ngapi? Date ya kusaini hakuna. Ndio tarehe 10 mwezi wa pili. Madam, huyu ulimpatia refund policy ya mwezi wa pili na sasa tuko mwezi wa 5, 30 days. Pesa yake iko wapi? Lakini bangi ilifungwa pia? Pesa gani na imetapeliwa? Pesa zinatapeliwa. Ndio maana nasema. Wakati mlitapeliwa, wacha nikuulize. Is that your business? Hebu nikuulize, is that your business kama mliviwa? Is that their business? It is not their business. They need their money. You see, me as a client, whatever happens with your money, I don't care. What I need is my money. Lazima walipe. Sasa tunasema at the end of it lazima mlipe. Hiyo maneno matamia ya kudanganya watu mtaani. Ile kitu hata hiyo. Unajua hii pesa nilipata nini nikijioja na Na wewe nini ulifanyiwa? Wewe ni nani? Moses tutoka kama. Usipandisha watu sukari yao nyinyi wawili. Kama kuna mtu mwenye maneno matamu na uongo, amenizungusha wewe. Hiyo maneno wanasema ya kutapeliwa. Mimi sijui mtu mwingine by the way. Ninajua Helen huyu. Mambo ya kutapeliwa sijui kama alikula ama hiyo ni maneno yake anajiekelea. Mimi niko na evidence nilimpatia pesa. Sawa? Niko na evidence hivi. Huyu mama uanga anazunguza kila mtu country mzima, Europe, Gulf country, ni huku Kenya tu acha nizunguza. Na usinipandisha ni mimi. Sawa? Hii pesa mimi nilipata kwa wasila mengi sana na kwa pole bro, najua pesa yako ni ngapi amekula kwanza mimi nilikopa pesa. Nilikopa pesa. Sasa inalipa na we also produce all our every Madam, ukiona mwanaume analia machozi hapa
Alafu kama mtu kanafanya mtu Sasa kama umeibiwa sasa askari wamefika hapo. Kwa pesa yako. Wewe, habari yenu ofisa? Yeah. Karibu sana. Madamu hapa wapi? Habari madamu? Salama sana. Now, huyu mama na kijana wake wawekwe ndani. Which one? Huyu mama na huyu kijana wake ndio huyu. Huyu, hao wote ni watapeli, wanafanya pamoja. Hao wawili. Mweke wote ndani. Sisi si matapeli. Pesa ya watu iko wapi? Simuwapatie basi waende. Unaona hivyo venye mnasaidia pia sisi mtusaidie wenye wako. Sawa. Sawa. Officer, hao watu wapelekwe kotini kesho. Hao complainants wote, kila mtu aende report huko KICC. Sawa. Sawa. Madam, naomba sasa uandamane na maafisa wa polisi. You are under arrest. Na kijana wako pia huyu, you are under arrest, the two of you. Andamana na maafisa wa polisi sasa. Si ati aeleze wewe ndugu. Sasa this is a matter under police. Ndio hii mpaka wametengeneza nini? Hii ndio gani sasa? Mpaka mlikuwa mmepanga kwenda demonstration? Atulipe. Mimi naishi kwa watu, niliuza mpaka hoteli Mosia, I think I explained. Niliuza mpaka vitu za nyumba. Niliuza mpaka vitu. Yaani mlitengeneza mpaka mnaenda demonstration. Wanaume nalala kwa wasichana, nalala kwa kila mtu. Sasa huyo ni sawa, officer, chukua sasa, naona hapa imeanza kwa demonstration. Wapeleke huko. Hao wawili hawa, huyo madam na huyu. The two of you are under arrest. Hebu hiyo nini? Hebu inua juu nione. Inua juu nione. So mimi nalala kwa watu. Yaani sasa hivi mnateseka hata hamna nyumba? Sina nini? Unasema kwa kulala. Chakula ni shida. I think I came and explained to you. Niliuza mpaka restaurant, I owned a restaurant. Niliuza vitu na hasara. Mafriza, mafriji, mashini za rondo. Watu wenye wananijua roho yangu. Sasa mimi nahangaika, I am from one house to another house. Kama sio hivyo, niende nilala kwa wanaume ndio nipate kwa. Nieta woman is holding my money. Hii ni serious. Mimi sina wazazi, sina brothers. So wewe uliuza duka, hoteli. Last week alikuwa ameniita niende KICC, ati naenda huko KICC wananigeuzia story. Were it not for these people who came to ground wakasema pia sisi ni victims. So wewe ulikuwa ufungwe. Ningekuwa ndani saa hii ati nimeannounce kwa TikTok ati ni yeye ni nimeannounce kwa TikTok yeye ni mwizi. Yes, yeye ni mwizi. Last month yenye tuko nao, they are victims wenye wamelipa pesa mpaka date this month. I have an evidence, niko na mpaka hiyo receipt hapa kwa. Wanaendelea kulipa pesa. They are still continuing to pay their money. So they are calling people Steve Ellen or Steve Lee. Kama saa hii mimi nimetoka kwa wenyewe. Tours and travel. Nimetoka kwa wenyewe. Unalala kwa nyumba za watu ndio survive. Yes, for the last 3 months. Wenye wako hapa they have been seeing me, they know. Nataka mfanye hivi. Ile kitu iko enda KICC. Maadamu apeleke kotini. OCS nimeongea na yeye. Hii haiwezi achilia. Na pia ombi langu kwa Inspector General Police. Scammers wamekuwa wengi. Wanaripoti polisi hawachukui hatua vile inafaa. Cases zimeripotiwa polisi zote. Kuna cases ziko Central Police, kuna zile ziko KICC, Kamkunji, CBD yote. Watu wanaibiwa Nairobi kila siku. Leo hii peli. Dada kama huyu alifunga biashara yake. Akafunga hoteli, akauza kila kitu, akamletea pesa. Ulimletea pesa ngapi? 150,000 aliuza hasara ndiye aende majuu. Saizi anateseka. Wakenya wametapeliwa. Namuomba Inspector General Police, Director wa DCI, OCS wa Central, OCS wa KICC, OCS wa Kamkunji. Hizo cases za agents kuibia watu zimekuwa mingi. Mpaka Kasarani, Nairobi yote watu wameripoti. Tafadhali au victims au criminals washikwe ili victims wapate justice. Na pia Mkenya,
kabla ulipe pesa kwa agent. Kabla ulipe pesa kwa agent, tafuta wakili. Lipa wakili 5,000 ama 10,000 aku witness na hiyo pesa ilipwe kwa account na usipeane cash. Wengine wametapeliwa cash. So that's my appeal. Na waomba kwa heshima nyinyi wote muende, wale wote mmebiwa na agent na iko town, muende muandike report pale KICC, mtoe copies. Criminal ameshikwa kwa KICC. Yeye na mtoto wake, kijana, mama na kijana. Family business wanaibia watu town.